وانجليزي واستمرفوا وانزاني. السلام عليكم. Hama kama lada, suka ya karibu nanyi, haudunga wazima na Ibrahim Abdurazako Razida. Mkalima ni mzama ni wahe Yefro. Ama leo nga mjo riswami, haukabano parazidabano, holiho dezili yoye ye makati yanu. Shakabli ya ukarinike Razida umrongozi, na mjo riswami haukabano Razida mjana. Wesi Razida mrambuwa uleo, bese mriruhusu, remnike dakambili. Ya jipresente ngere njara mpango ritana bai kama Razida ka jatawae ila identite yae Ibrahim Abdurazak Razida salamu alaikum garu ni kaudia kambili anu jipresente wa nduwara mbu Razida ukaya sisi garu wame Razida raka humo na jana sidi Razida rimu na uleo hadani na mniruhusu nirenge fursu wainu ni mbeshe ni marhaba ezeshe ni kao doza hajari haji siyo manu leo wakati lo non nirenge fursu wainu niweze nto saza shislam haruma islam hujimdi fuhao minhum wa kumoru niwambi assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu rahani janjia haruma ujitamka haujivumbua mimi pora Razija fumbu mchiyo shangaya zina langu Ibrahim Abdurazak. Sizalwa ni mbaba mshindini, nguna mrahemu. Shati mziha moroni. Hidi mana kumi ujitamka kami mshindini, waza kwedi. Mtsi wa ndabu tena. Ndafanya jestela. Mimi, sizalali mzadze wakuha umoroni, kwa irungu jani. Na fumbu ni tena. Siofikiri kabo, yeladimunso hilini. Basi ya ujivumbwa, moi je suis quelqu'un, bien déterminé, hein, dans nos routes, quand c'est pas comme une fagnard. Quand c'est coubelle, quand c'est nos routes, nous y faisons, nous y faisons, nous y faisons, nous y faisons. Nous m'en bien, nous cana, wandwa loiho, wamba okana et ma sahiri ya soumani, ya wana na Razija, ils ont rabo mit si faidoni sahiri. On l'a wat sa wadjoué, et a bataillé contre ma serre à l'ongo vumboula, à ou ya l'ouvumboula et l'ongoujani, yo hamba Razija. 1983. Mbisira kambiazalo. Mbundami. Ina wana nae. Loku mitifailwa ni wasahiri zondabu. Wajukanza mbe kana Razijaha hulo. Auha beba isiwa. Mitimlo beba isiwa. Manengezika uwe beba isiwa. Wajukati beba isiwa ranguhale. Ni asumani. Imambie ni kami mbro na faisaji asumani woy. 2002. Minaka na mtida rumaze kampanye zahe moroni wano. 2002. Mwambenizono nomzijuo. Bayi fevriye 2003. Mimi Razija tirenge ahadi. Suite ya intervention ya fanywa ni Muhammadi Bakari, president weche swa Shamzuani, ni makati yao. Ya ifanya Radio Ngazija. Ya hamba ndongo hindi. Hamba ya e gouvernema de l'Union, yo gouvernema bis de Ngazija. Chake iti anti-constitutionnel. Basi ya ntuwa wili, tipoze, sina hamba demisyon tipoze ye konje politiki hangu haruma wanduka hundu wakofanyazi usoni mwasumani. Tumambia mreko konje ya 2 ans. Sina humre mani wala tina humshangiriani. Shara nzi leonga mabandone politiki ya sumani. Nabura kajafanya maha za pouvoir. Imana hindi ni tiwonese nchongeza. Kabanu mimi nchufanya politiki ya mdu. Wala nsufanya politiki ya parti. Nafanyo politiki ya nti. Riwane nti hatu ihe. Donk, zokwe linga miwa ukanike na puvwari leo. Jinamna kasuma ni wantahaze postu pia nrenge. 2002 yo, noti hara. Paske ma nature nga hindi ni. Dabu kwa kati yo tire Jekomori na BTS ya telekomunikasyon. Ma vizyon ni hunre o minimum ingenieur. Donc, jakana ni hafidiye na posto. Basi, wakati narenge konje politiki hangu yo, kabati presyon na tsu exerse wayo. Yabunga mi moton londo. Komor telekom, sika utrene waru makulu waru, nabumi naka uformo waru. Nyo njakubali narelea. Njakubali na kubali narenga posto ya direksyon.
parce que tu donnerais décision ya ukana ifoni rohe ndi nafanye ingénieur yangu rangu abuna jana bamrengo kwa politique des couloirs za Comor Telecom izona kawyenshi shanja shangaya mana hindi ni mimbu na amini Mungu mimbu atwali katushaduli miuki nane ba Mwenyezi Mungu yaniba aina za njiri ya mba hadha min fadlillah undoi ndezi ya Mwenyezi Mungu lishatungiza na wasulima japoka dingo ni mwazendo ukaondo zitachia gwaniba ikibala undojo shida warambue yoka postu sile kuna interesi sifanya konkuru tse de Cameroon 2003 sile sifanya mahamidi Cameroon mwa de mars 2005 si jikonekte si hundu kana probable candidat aux élections présidentielles sambi c'est là où tu m'as et comme quand j'ai lié tiré j'ai Comor njaka wajisida mina mbukati mnyezi mungu waichi manaude shahidi wanga kapu comme quand j'ai lié tiré j'ai Comor bahie mru njom sutene kaitu kako ilingi kandida yu hambwa sambi ya munga mi Cameroon mars 2005 avora basi tiré j'ai Comor man novembre 2005 et tu as vidi tiré CV wani wanduwa et ça y est, on va faire ça. On va faire ça. On va faire ça. On va faire ça. On va faire post. On va faire ça. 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 Kabati tambu na tsone swa yo tsena Comor Telecom. Bal hatomu isonga mzambu ba nundondo wandwa zishie. Mbratu jofikiri kambide mbaiza mavuranga za wanajia mwalo hongo. No, jamais ete comme ça. Wafanyo wa decision Comor Telecom. Ni toulouar me kadri ya ingenieur. Ika uyonja ni kwa yo ha promotion. Chati hundu wa misongo. Yende yu nikuwa direktor general ya kama katio manyasi yu maramgombi. Arume Poufarine. 2005. Dako. 2005. Richando de Makalima. Basi yu maramgombi rubani mshukuri yao baishe kajanambi ya shawa andu karibu nae uanambi ya zo. Hawambia uka natinao sinye desizu hamandiyo ni mdegrade, ni mtoo harma wa ingenieri, ni mdende agent technique. Parce que haraya ulidunga harme politique. Ils ont sinon zifani. Maintenant, il la seule personne. Ya ka oubaliya gare yon da Comor Telecom ya kaza foto la sambi, yo hamba raziga. Waeche. On nous dit pas qu'on a dit qu'on a dit qu'on a dit Comor Telecom. Non nja shangaya. Si ambi wandu kanane, ndi afanyiwe décision yo, ba yo mezimira njaro winji, meziminane, j'ai tout changé à vie. Il est candidat en Hangou, il est en bas. Sambi. La valeur est en occasion de Janzian. Njakoubel, la douleur est en occasion. Sista Hamil. Sambi a déjà rendu à président. Je me soutiens effectivement rendu à président. Je ne sais pas si on a tout en bilan en droit soumani ou à Kati. C'est Zihara. Donc. Si on nous poste au directeur technique, Comor Telecom, si proposé on irait des ministres, ou quand les ministres de l'intérieur, il y a qu'au nommé, il y a déjà qu'on nous couvre un ami d'huile. Mais on a proposé on des ministres en ligne. Ministre de l'intérieur, nous m'en bien. Si posé des conditions en goût, sans bique déjà qu'à la cornise, sans bacaille, car tout mana, nous si pressé ou aucun ministre. Bruan Hamid, on a ni couvre au ministre de l'intérieur. Wakati Burhan Hamidou ya Jayaro voté au président de l'Assemblée, manabala banji vungu mbabi, mtisho shangaya. Si rejeziwa ila posto wabu kande na irengi. Tabaze kondisyon kazi jabadi ni ndezila wizo. Sambia mbabu sita hamili mbabi. Saba nisi presi wa ukanike kandida. Wa ukanike ministri de l'interior. Yero onike ministri. Nga mduzo uka ilini yoti problem. Donc, si je suis un ministre pour la première fois, je suis un ministre. Je suis un ministre parce que tu poses des conditions de Samba
lizo sambula ti lizo sababu sina ujaurenga post watina ze conditions mimi wami de natsani ke ministre de l'intérieur wa ikili sha mungoni mavamana wa karibu nasi ambia ikili lukana noi ministre tirasija samba izo njaumbiwa ngeti problem parce que c'est na mission na kanzani fani Luba hanu msaidia kandare ngwa ya nwemua ministre de l'intérieur. Ya wima nakamba izo hindi. Eka postu nizishanga za wandru. Mm-hmm. Jinamu na ukananga mzambo nondro. Ya ukananga mrejeba nuzambi kajaporu zishindana. Eka jayi hamajia shanfari liha ministre. Pour la première fois. Ya mbeha ministre da amine kudura mnyezi mgwa wamba kangela dimu ya ki ministre. Parce que mimi tsamba non. Conditions angunzi. Donc, quand vous avez un droit de l'homme, vous avez un droit de l'homme. À ce poste, c'est de qui n'a rasé. Vous avez un droit de l'homme. Vous avez un droit de l'homme. Maintenant, vous avez un droit de l'homme. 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 Vous avez un droit La première personne ya bwe hanywa ya hamba ukanange lazimu e kasambi ya roha urenge place yo hamba razija. Na jibataye la dedans. Watina katsa bezi haji sizo. Wanonti pia wa mkubali kililu ikililu ya rende ya prezido. Tijokati juwa tiyanyi sadaminae. Sha mfumo kabla rahaye ja fanyilu ya investiture. Enandwenza hikima nguwa johe shelewa. Par autre article, Harma Loatouan. Si on est sans rongoindi, la nouvelle Kunambia, mouvance présidentielle, il crée tolé. Harma est à l'intérieur, il y a Hatouran. J'ai dit que c'est un mina, hein? Non. Le gars, il y a un bao du mois, professeur Joshanga. Galbeche yao, norombe ya ze juwa. Tujo mtido shanga babano, inyameka do jabu refetuse gawa. Hakika. Kajaju uja leo, rifanya misyo na sufanya misyo mizi njivano, vanu kajaparo uja. Leo li janga lambao, nyezi mgungu juhu proteja, proteja nzi kamgwa venzi. Inshallah. Donku mti shanga yu pande uka. Basiti mambia ikililu, devanye mrumsha, yaka uunyanya wahanguna we, wa ukahaina tasi njiba nujiri haji isirinwe chai wazima ngo ujo uzia rango usiku wa leo ngo mshaha nambia kaya vongo manema ya utaba ntsuma na nae mitilu ufari ya puvwara abasaya nunga mjo unda famizi nji zikendani hatu wako muyengani ngo ajoja ambika ufamia hanyu wu wanzani nga mjo unda wanzani wenji Matsuka wajo matsupa rwaona. Mimi nluba ndemina nyi sa fait déjà 5 ans. Rabata ya rmaze nongo zontipuye. Hata fitna nga mjore mwalo soni manyo. Nga mjoli kubadile fitna. Na mimi tijure mamru fitna. Ekatamba mru amediye jau. Abu mga mitayari nifanye fasi na amedi. Ni mambie na iye shia ya jidefande. Sa se la person razija. Wondami. Abangye minjabaji ni nongo tsuka uyonzi. Roti Shanghai. Si mwambia kili lungo nzima, ya mwanzo numero telefoni yao, e katsu upara ujibu. E kango ni utajio ngo joni para. Katsu wau kanti siteze nungo zavira pia tajiru wa sui. Ale muhimu, wakati na tsahane nde ministri, anikubalia, hafanyaze nungo za ladhimu, shabaka dhoma na hapo ambe ministri tirazija, ministri moroni tirazija, ngiladhimu mba jina, ikililu hasede, watinata mba tabu itsoka uyonzi. Hambie mdu nondoka inu misu ya lo niyo udomu imu kodo ni mnika uamini feimene. Mdu amba no, kabata ta problem. Misu yonge jofonya ni mdu mba jini. Ikililu hanome ministri moroni. Chaka jamnika interior, hende hamnike fonction publik, ne justice. Harenge msaidye hamnika interior. Yaba mwanzo nambiwa ndo arbunga obana. Ndo arjuri dunga apre. Wandu kukaba zima, kufanya ziba zima, ndo arumazimba na zima. Naam. Mimi mdu boko,
izona amini ya ukanga mzidungo abotizi amini kazi onongo za usaidia yenti shatiza usaidia mru walati dami walati parti changa mwanzo onongo juo nufanyisha yenti ya hatu abo ngenga mi convaincu ngani tikubali ya uka asumani inu hasara di hasara mkuu ya hundenti asumani inde ajali mkuu ya hundenti au karma pouvoir wananai par tous les moyens rimtowe wodo wezo hangu so amnumba china wodo wezo hangu par tous les moyens ngamzireje ibanu nono ya wananasuman ya tikensi banu au-delà ya 2024 na jomba mungu kamgwa ni ba ikibala ya ukiatoroho si kwa leo cha mnyezi mbudo ujwe na mnajuka ujibu. Na mnajedo ujwe na mnajuka ladimazi jibu. Donk awenge, wanduwa jo ubira, wadu hamba. Ya ukana, wala razija ha shanjekla, wala razija ha dungwa sumani, wa wanduwa to ujwe manajia mwede manaka ujibu. Wabu anosesu, ala ilo njivu mbwe mbabi, ya uka misile kinawa hulua wa sabu postu, misile kinawa hulua wa sabu mapesa, ngamjuka e namna njitolea harma tsinu ngamjitelo haukanga mombo mungu enti hatu iru harma ze tambuzi dio wanarawaza ya watienshi ze tamburizio nao ritienshi harma ze ndabukando zidi shai politiki hangu je fais la politique autrement ha namna indwajina yani ngamonzenzambe ndondo mimi ntujaba ndondo we ngamzambo ndondo sina urungu wa ndondo na binu ambazinu wakomori wa jondre miyako ti wananzi wansifu non, si loin de ça gamina tomanizo kwa komori waleme wa huishia wa juanza waone walume waleme wa huishia kasuma nieja uyeja wa juanza wana suma niya lawe chatulu kasuma niya kenti babo teni wakabu nge pour moi yobjektifu ya hangu dzima asuma niya ruhari mapuvuari namna jemye zimbu doju. Par tous les moyens. Donc, awe nge wandwa tijiwa ni kaza nrongo zito za hangu za tulinga na nami. Abo tijivumbu wa hauraji. Bambi sentu ya tile ngedaka ambavi ngedaka ngavi ya ujivumbu wa. Gamumbu ulioni mjabu na sikana. Ibrahim Abdurazak Razida. Ibrahim Abdurazak Razida. Abalema na nama ujivumbu uwe rikawone Razida mhali. Razida enamna kwa jibalia. Mengoni mwandu ikawo wakaurema. Haurema ezi ya raisa. Wakaurema. Yezara isazala sumani Razida hukawa mando gamwa mando leo wede mru ikao haina wakati kujana dakika kujana usiku haina ndongombi zendao harmaizi inu ukojitamka zabari hindi Razida leo wagisasha hitwa amrejaruma suala hukabano mengoni maze ndongono ngoziliyo wanaba kaya ntihunchashi sihunchashi na nojitamka yo kaya huro harma porto paroli wahe yefron kaona na wandu walo karibu na raisi azali minu idibwana harmoni hamra mbaru wa mahadisi zinu kweli izo ndrabo hee sabarindi leo kwa ujitamke hena mnainu ya kujatrahi wananyuho masikini wandu wanu na wambi wandu wanu walekeze zitwa za hao waduelewa watido melange wandu naduelewa watido melange mimi nga mabondondo bofesu wali nsiyari ma politiki ya blokaji da matete. Ijiba na semo mbo frere. Ayetu humaka haka urumaja ya hudumu Razida zinu rabo. Suhambi ya ukana sanarie na vwari ijiba na semo mbo frere. Ijiba na ngujuko nrohura haru manrongo hindi. Ijiba na ritanga nyazinji. Ngujojua unipara. Ya juwa nambi ukana nzoo angalie mjomba hoba tso hii habano ngenamna fulani. Pasko hii jibwana halule mwana mjomba hangu. Ema lawe hatu ya bauso ya na. Yani ubanu mzadza hangu ya lalau hamdramba. Nubahanu hii jibwana ya lalau hamdramba ye parede ya wasepare. Ye parede ya wasepare. Donk hii jibwana ritanganya zinji hana siyasa. Na mbrenzi kima rifanyunga uhambu wa nii, nsido melange.
jana tikaharma shuhuli ya shemir. Harma shuhuli iyo, gabu wanruwa heyezi wakabu minama biari sitarmidi, wakaya na coach, namnambua coach yao, Shabhan, wakaya na Fazwil. Basi, wanruwa uwa, minhum da uwa ili, wajana arriba nu demisione tsaba ndo wa demisione za kweli ndanyi manyido mlodanyi asuma ni mtsina ndongo mzi hundrao ikati ya ndabu ndrufu bo Shabuhani bo Biarithi bo Biarithi bo kawandu akama ngwa tirema foto tsaba na mtirema foto na mna kaundo manza moi je m'en foutais des gens par ma esprit amandio il a dit mou mbrin fanya ndongo da minai homba mnyezi mgudu mbinaranga haji da minai. Donc, on si ou trahison, on a rejeté Timida Minam Ruflan. Tizamba Nrondo, Mimi Tizamba, Yokay obstacle, Louharmen Tinu, Yohamba Soumani, Wadunga vos pieds Josibazo, Tiparmambiani a dit si un ministre, notamment Libourois, Rouna Nafumbouni, Timambia, Banunji Armantavu, coup démissionné Watawa, Banuma Fiti. Na boti zamba na usufa belu yabo na nruwa onti pia wakabo. Manari kama zihoni fumbuni. Hatehe. Bahio siku ya tolwa. Njua wina mna kaundi ya tolwa. Hadekria mdu mzima umavu marifa huwa nruwa wasamizasu. Waduda unasumani. Kazire ndo harume dunia kamili. Wendo wafanya dekri ya ramplasma. Wajua zakaba ila ila kelkeswa. Baishe mdu mzima. Yodunga na globalité ma ministre on sipia. Basi tsihunda runtsihunne bandi yabo hakarma majidi siho irungu jani ola liburwa. Akauha nambia ukana leonga mufumbole dzina uskwanda ni nja mufumbole dzina leonga mufumbole dzina. Hanambia bomana eju zutso ni conseiller ni démissionne banga miharmantavu leungu hafanya eze mazanjibia. Hanton tavu niho. Weti mwenye uja unifereshe. Yabu na ruharu mwenye tavu hiyo. Si zamba bano. Abu ngeye mimi. Nga mambio nizo nono. Mitimru wa uhulo. Mitimru wa ujani ndini. Donk. Wi. Ekamrano na hidi. Izo tindongo za zandrabo. Ha. Wanu wanu. Banu nga mwanzo mdelejibo komori. Banu juzi nda wana kuha hidi. Wahima na mshu hangu, raka utinzaye mfule ya beya ya hae, tijimfule, tijimbe ya karamu, tijimbe ya hindini. Awe tikabu mineka hui tinza arma shononde, na kakakasho ndeo, mwanko miyojuni hii tinze mbe iyo. Garsa arma mjimzima wa anja, kumanga mazumbe la jeze nongozo ntipi. Haukaza kiforma zinongozo. Hata jehunde leo, njamba iji kwa tiwa karibu na sumani zontu zinjia. Mana ufanya zidi na mwini. Shate jehunde leo njawaishia wajideklare ya ukana wasawangari ya asumani. Shangwele wa ramaze eleksyon. Oui, nana mimi nga mshangiriyo hena mdujo kama ngodo wa ramaze eleksyon idiri mtu wa asumani. Razida garjo wa suli armale suala hilo. Vala, kama sata proma. Razida, manle suala bili. Zabarile wako jawu jitamuke, eba nukutu gujabadi ngwa nanyo opozisyon. No. Tanzana jute, kabla wajendele ya. Juhanza abo ya kawahi uko miambabi ya kiswahi demisyon ya haho abo wawuzisyono waloki nyumene zomdefandeo. Luhanda utanganye le pourquoi wakawu demisyone harumaze dwa mana za mkalima ni waho opozisyon. Ok, amjibu. Onda joshida waelewa. Mke makini. Amjibu andono pasika mnibuli yao tirengezaze ndo gondondo. Razijaka ujita mkaba anuhai na usiko. Mkanza porto parole de l'opposition. Porto parole du front commun. Pe n'importe. Pasika mnzi. Oui, na mshukuri. Niti mbwena. Si hundu jara jazinja sabude li kalima ilu. Asibabude titri. Che titri yo tena. Ekangi yo leo. Gamfikiri. Ya ukanati itangia, eke frongio, eke opposisyongio. Ngamfikiri, ekati mjihada ya akili, titangia nga mwitangio, baishe 2%. Mwe yenshi. Ngenja kaba anafikiri kaya 2% keja juka ikaya.
lazima ndo warambue mwanajamu ndo namna chenu wakati na jitamka ikahamba kana porte parole de l'opposition tijati kawone sanrunguva nda mina ubeili mishie ndondo zendogo zino baminga mjuizo nanzao zinanzao suma ni alawe sionesa ukana ya juka njema da si mto wa raili da basa inu ritikenta tu wakati wa heze voti zija nga mzambo ndondo ritikenta tu wakati wa heze voti zija rijana mangaranzo rifanya hii da babu zeila za hatu izo zoka zinamuka kontra sumani waeche nga joka kontra na haina mrujobe ha kandidaturi ya buka siya mangandora mkontre donka mangandora buwe ya waya hatu na wanruenji na basa inu eja wa hiyo wanruwa jika zao wamba ukangwa makapablu ya hifanya ikaribu wale woo ya munga dora njiari majawa ya hatu dasina suma ni dahi riwane nae hatari mtowe harma ya zinu kao doya luyo harma ya zimbi ya yendesa mbi ukarimu masi watu nukopacha paro kai zimbi hama yade mbae zi ya suma ni hili wakatilo nuomu donk awenge ubeji jibanja hanu sase nukuzila pia tizone samba ehe yeka itukaze nukuzoka pia kajashida za fanyishi hanga mabondondo wandu watu e maungu itwani hao wende wa ishiriye bake jazi mango yao ye kaito kaya zenungwa zamba banu pia kachida za njanziani wandu wa suda majaraja ukade zeleksyo mba ye fikira e ya hahudu amba na mnaje hai mirazida utodonde siwani wandu zamba uwi sijoka tayari riafronte diablo riwane nai juenda mba na darma sefoti et que ça vira 2018 radji abstene harme référendum wabuha 7% gama bondondo wabonsureje amtsuzambezi la wizo wabuha 7% za wanajam wenda wawakibie referendum kaza naweza vira 2001 kama lishuma nwadunga mwezi wa juarehem wahima kufanya kampanya ndo wa votie no wakati ndo wa votie no massivement et shari ya shangazi ya shirejezi wa dingoni Engeri karijeleza jila zabira 2011 risomo rifanya kampanyi ye union de l'opposition, je dis bien union de l'opposition, si de from ane from kejaka wakati yo. Basi mbasharia ya sumani, iliruma uleo, yijoka irejezi wa dingoni, ende ifanya namna kumura juka hanzi. Shardiri jabstene, 7% wende wa voti, e sharia shoni nishoshidi uleo, shiritambi shao. La ukana makati nibdo melange, udambaraba kama na uka voti, na bakar japona mba kama nauka voti na mba ondo watende wa voti. Efektima ondo kwa jenda wa voti. Sheshari ya shidi yoban leo, dijosha 2018, wakumoro watuenda wa shivoti, shewa henda 7%, shodi shirizikiyo leo. Eka yele son ya 2019, kejari soma, wakati kao, rika uonana antako union de l'opposition. Rijari zamba mimi tizamba ndondo ha bandani ha Mustafa Seche hitsandaya ya ukanarizie mionano yenu madhoma na hizi parti za hatu na wende wafikiri waone na joka uladhimu watoe kandida rendera wane na sumani vekaranza rekaka janza eze votizonga zofanishi hama u wakati ndondo akawa hadisi haina mbratu ambangu anzo yake kandida finalement ye union de l'opposition wajihundu na makandida wanane. Makandida wanane wa union de l'opposition. Wararu waja watolwa. Ya tolwa ndo. Muhammad Ali Swali. Ya tolwa Mustafa Seche. Ya tolwa Ibrahim Mohamed Sule. Risunzwa na makandida watano. Don harmo watano wao. Rienke de jua wakana makandida wararu. Wakana Dobi, wakana Jean-Farre El Masseli, wakana Maître Amadia Mahmoud, wakana na Maître Fahami Saïd Ibrahim. Yode juwa ba, wararo. Na waili odingoni, mwenye baraka setuali, na Ali Mhaj. Wawo, watanu wawo, wakarumwe union de l'opposition. Oluya kandu wafikia ni wabehemdu mzimarumwe union de l'opposition. Ya wudu baha anuraka handara negosieda sinu wanroa jina wala rendira watanganyi wazima wake konduti ya ukawatika ujoremi manyanya rendiri tanganya rendiri hundira na makandida kume
yomba jazi ya mabeya, yu jahazi sans commandant. Donc, ele son yongi la dimu irisome. Irambi yu kanale weye front, ikangwa onda u harma voti, gela dimu e kandida harma eleksyon presidentielle, ya kemzima. Harma ema gouverneuri, rikena ma kandida wararu, nzima nzuani, nzima mwali, nzima ngazija. Wao makandida wane. Wao wane ketula dimu wake makandida wajuru harma parti nzima. Eke presidansi aru harma IPDC. Ye guverner mgazija nge ladimu aru harma juwa mathalani. Mathalani. Zoni zona ele zandondo. Eka juwa na IPDC warenge presidansi ne guverner yangazija. Yawe rija nganzwa renge guverner mumali. Mathalani. Ye guverneri mzuani, ya rengo haruma parti nduwa jina, yijua mbwa pari, mathalani, ukumga jala zi parti nzo zinji. Haruma ye front. Ya buwa makandida wane, waru haruma parti ne, wando haruma objektifu nzima, ihunue hasa asumani, raire lekoho. Elekoho nda libi, emakowe emizia hayo nda hibi, ni maguverneri, ni mbaiza madelege waha wali waruma zi nangozo nzipia. Rende haruma mbajidi waza kwenye. Iyo namna ya ukawandrua somo za jiri 2019. Eke za jiri 2020. Je dis bien. Si. Ye front. Manabo deje front se ipangi ya. Keki mangungu yonjema. Rahake japangi. Rajara amba ukana kartuhenda haruma zi eleksyon legislative. Garzi budeo kartuhenda. Garzi rontiyo. Asuma renda ave huwandrua hahe. Wandrua kana makandidabo mbabi yo de orange. Yo de razi ya msegi. E razi ya msegi ye itsoka foto. Mana wajoka nga wana depute leo, hau delege leo, haruma yi moro ni nor, nuenda mbidua towe hatowa. Wajoka shinde delege ulo yao. Delege wa moro ni sud, nge yao, wa orange. Zadunga pia wa asumani. Donc, wandu wawo, reka rende, reka karjenda, reka waga wa halali, reka kwa ti halali, wadu waluma delege walu yabo, wa okipe chambre de depute, wa tinza oze sharia yika undo zendawo. Donc, ekaze leso yzo zondaru, kazi jari soma, yabo, sikari na akili, gamdejeba la undadongo, wala mafunda dongo amba karisi la muka po, kapu wanvube kadombili, siri puwa mbuwe kadonraru deja asuma na nyongo wangu endo abwenge humranti yende wa eche 2024 ya aburinde hama buli asumani donk abwenge nge ladimu rende rawane na ye gabu andru wajua amba ukan hayi Shangi harmaze institutio zo tipe edo ulo nizo. Swa dakta. Ye edo kontrole le jeshi. Swa dakta. Kabati mdo wabu nrabu yavu. Edo kontrole mahakama. Swa dakta. Kabati mdo wabu nrabu yavu. Shangi. Ekartu juwa kwa izi nduzo zo tipe ya ye uzi komandenda ye. Rangu hale. Ima naramangar si opozisyo hindri. Razida hanjelewa. Hamanga mirukuni. Razida muhale. Hudone sakazi nupiangizo za haheke tubidirende. Leonga zijao je? No, tijao bufeswa. Tijao. Imi. Tijao. Inga mwenda unamnaje? No. Yo amini frazida leo. Unika mwenda maeleksyo hindi. Hauparwana nyumada maeleksyo hindi. Ye garantiyo da hu. Nani yo makaure maka ya eze sharia. Zahure saze voti. Zibaki shara isazali bahikam. Yani ketuke pasao. Warwazi tonge wende. Kwa jabadi ni marongo. Razida leo parwana nyumada maezi. Engo doa sengamani, havalu kukaushiwa na nyuhora zida. No. Kakleri suafi wa kumabwa lewa. Wala, nga mkwa kleri. Nja kaushiwa wanama, nga mzambo nondo. Kwa jahu kaushia? Ntuta njwe kwa nkaushia. Mimi nja wakaushia. Hatuwa nde yao, ntuwa wade yaba. Paswe nga amini, hata proof the contrary kwa nguwa rema wa sumani. Tizamba manujuzi nga mzireje. Hina mrunjwa kwa mba kanjua kwa ngure mwa sumani. Baishi hande ya ntina hunjibu. Paswe kwa wati chanje sibu. Et si blanc en bas, je dis bien.
Walabo njaka ushiwa nama ngamzambo ndondo. Sishia juzi Desirezu ya hamba na mna kaudu ya rongoa nsumu njibu Desire. Sishia tanga bu wazazatu kumi wastehi wa rongoa nsua jibu. Wajota na bahiwa ili wape. Ya ukana vanu razija iti siblu isiblu atomba suma ni iti shange. Walanga mzabuwa nundo nubu fesuali haujibu masuala kaundu wa yamba vanu. Vanu narkubali ya nendongo. Karja paru hamba. Ya ukana zinrongo ikaka zijabajili ya voke tula dimure ndi harma eleksyo. Izura kahamba wanuratu yoshangaya. Dukana ikaze nungo kazi jabadili karina ubuli ya taz eleksyo izu hata kampanyi tifanyiwa harma inti ya hatu inu. Izu nizura kahamba mufesu wali. Anahabasa mzabaka mshindi ya ngambadilo strategy. Sami. Sami, wawarisa usi masuala wunga mwajibu. Namu. Izura kahamba ramba ukana ekakari jahundra. Eze nukutuwa kaumbili raka uzitaha. Nukutuwa mbili ku. Ya jatanga nihana. Zenungo izura zihundra karna hunda armavuji. Gamzire jivano ndo chofikiri kabano ndo wazi eksulie. Karja zi eksulie wala razi ya kajareje ningo narma zenungo izu. Handani nukutuwa mandu. Dukanga ranzao, ya liberasyon ya ma prizonye politiki. Kwa jafungulo? Wosambi hata wasudi bobosha. Kwa jafungulo. Kwa uyabu. Yodi ya mwando. Ya biringa ranzao, wanyanyasi, wa exileha, omonze, wajua urejei, harumensi hatu, watinambata butuka uyonzi. Wi, rihunru, banga mono, alimhaji tsoi harejei, banga mono, Archimède tu es harajé. Attends, tu es harajé. Ils ont parlé de Wambali. Ils ont jugé une rajina. Ils ont suivi Jia. Gamji a armé résultat. Wanruao a harajé. Kavatimru ya paru armandu wa iliwao. Yenda ya fungwa. Hawi ya ankete wa armandongo tsoka uyons. Yabaga mambuka ambese. Manasuma ne kapablu. Tushokchangaya. Asuma ne kapablu. Mintu juu namna kaundo haja, shana rangi kambi se arete ya tolo ni fakri ya warejeza. Riamba zinongo hizo. Rambi ya bilinga ranzao liberte ya expression na ujimanifesta. Ani rijuwe rijitamke rifanye manifestasyo. Iyo kejalejezi wa ufeswadi. Iyo kejalejezi wa. Manamono atajuzi ramba garisoma wejua. Inamna kaundo nda zingizo malanon sipia. Bale hatemu iso harimwe masiwa manroa jina. Kejafanyishia, wanduwa kawarete wa rahusi kwa jaja. Izo, karjazi hunda. Eza kirinda zira. Sami, bofe swali. Babu ishia zo nambao. Balata sune sazizima nambao mbese zikiri. Da izo. Teretu ya hema maizile politiki. Zama mbese zikiri. Mana waja. Sika amkubali kezo kazi jakubali hana. Rija harima nukutuwa bili rambangarita hao. Ramba ngaranzao, ehina strukturi kaudu endisa uvoti, ikenti hawa nduwa raru. Societe civile, pouvoir, opposition. Wende wa kenti sike normal. Wende wa pange. Yani, avura ngwe kurukuru. Hata wasuidi harma biro de voti, ijokaya mjikel konku hama shindini. Sufuba mjimdwa jina mtofumbwa hangu. Wanruadu kawararu. Eke president wa pouvoir ye primo na ke wa société civile. E secrétaire wa biro ya ke wa hendeni ya ke wa he opposition. Vice versa, wanruadu zishanje. Se posti zonara. Yo, opposition ye ingyo. Ngyo armaze institution zo razida. Badi abo feswani goto. Goto menye majawabu. Nabanunga manzundu hambia zinrongo. Kuranti Master Hamidi. Yes, sir. Baba ngara nzuwa nduwa ishiya utsena wa ilewe nrongo wala wa inamba nrongo itswani. Zoni zambao. Sio shangaya. Donk abu nge. Ritzahe na nrongo nkuu rayambao ya wakane cantonment de l'armée. Ano sikuwa eze voti ngara nzawule jeshi.
libaliliwa harumaze kazerne zao. Rizanda. Eizo urafanya hindi. Eizo urahunda hindi harumaze ndongoze zombi. Gamamboba nundondo. Housoni masumani. Kabati ndongo urahunda. Aboti ujibu zila wanzodo ujuzisa hafijo. Shazen rongo izo, karjazibalilia, rizione se komunote internasyonal. Zori mbe shasumani, rihansi. Rambo arti atatatsona nenae, karjaona nanae. Ramba garele komunote internasyonal. E komunote internasyonal, hujim lifuayo. Riwaono, rihajisi la sinao, warambi ya ukana tuski konserno, justice na loi car na uzinjia gawebana yabo bimana kwa na wenda wazingare giri kwa nzima prisonye politiki wachiliwa sha waishi yangwa juona izwa lazimu wazifanye ezindwa jina za concerne ze loi electorale izo wamba ukana ngwarengo engagement kwa Josi balio jusqu'au bout wa Josi tsaha rizihudu. Donc abwenge uhambarizi hundru na suma ni karjazi hundru. Sho hundra engagement me communauté internationale kangwa juzi tsaha rizi hundru ngwamba ngwa tujangaje wandar mazinongozo nzipi. Abasan ngamjeni mwanese ni mjibu ni pourquoi namba ukahindi ninge la dimo oui e kazi ja kartina banu kuhenda ngela dimo redar mazevotiri ezele sonda ruzila na sana zamba zilawe. Ha garanti hii niswa. Garanti le niswa mbaba sahini bufeswali. Karaka kalmu. Ni garanti handa nida siwa komori wasi. Yudi ya mando. Aladhimuri jitole. Ni garanti ya vidi duke ngarifanya politiki rimtowe shaka rifanya politiki rimhensi yabo. Na sisi rizijuwa kawe nge na jeshi. Rijuwa kenge na ze strukturi zoti pa dozi kontrole, nora banga ruko dan l'opposition. Yabori ka ufikiri kangu joporo ni kakado. Gela dimuru ni maka wala dimuri wane. Amambe ni zondono. Mimi, razidia mimani. Miti ya madu wa nruwa jina dungu banda ya utataya. Mimani, miti fenya la mru. Kumru shitandende fenya wa medhi. Gamambe ni zondono. Gamambe ni minahaji simtiti simple. Waparantezo anruwa ilewe ki jesu. Ndazangu mkwa jomati na muo. Bandi ya sati renge mezishenda hombani ya he. Wakati ya remane sheiko za. Habali wangu ndo la pitali. Si onokangu nretarde utirohonzi ya na. Uhelewezo na hamba kujaile omu elewa. Tirohonzi ya ninja kanti. Nadu hamba ngondo la pitali. Na hatu arma la tabu ya late wakati. Ya. C'est-à-dire, je suis un combattant depuis à l'intérieur de la ventre de ma mère. Miti fenya la mru, wa medi. Wala miti saramba vila manajamu. Kabati mru ya paroshida za mwono ni nga mambu. Moroni ba nateke hunde leo. D'accord. Donc, abwenge, gam amini, ye garanti ya madu na nzoni itahe, da harmo wa komori wawo. Rijitole. Wa komori wa sabuzi. Wakomoro wa sabuzi wajuka wanarabu. Yigaranti na zona mbuka na vanu bufeswali esha tsongeza wa kreelu wa sente leo keja kreelu wa harumema depite karjelera kreye wandru su asosiasyon ya madepite wa tsuenda haruma voti emanara kreye sente nda wandru enda haruma voti wandru enda wahibiwa ni asumani ya zirega fanya zwa kanda. Apo garsina shombo shuwania, ngadura wanyeze nongo zinu. Kuna uja unambi ebano, wamedi, na feswali. Nanu wakumora ridunga, wajori ridunga pre. Ya uka mduja uhibie telefoni ya huinu, ngeza wane mdujo rondo wae telefoni ya honzwani, honziani. Eka huila atsa mduha irondowa, haweka huibenze huivuriza honziani, huenza mduha irondowa, e mdujo irenga, eka na esanksyo ni mrujoja utuwa yo poshoni. Nerekubaliane zinrongo hizo. Yabu zuna kadena biyabu hindi. Eka rijara mba angaranzori lale wananzori rende mafenya. Iti fenya la mru. Mwambio ni zonono. Yauka naritsende babu ngujori vo. Haa. Na rende mba angarjuwa nanae. Eka ngarjitole yao.
ekari jarila la muhatu lifanya shes video ya buye yungudu amba ukana emjo nitoa jeno kamjaja harmazi voti lewema narijia yuna baga bo senteda burenda harma voti ya riboha ya bo garsina shanza shome shuwania na lezeno kuzo usuze voti ya wajajo ya dofela nungo tutsingizo nangam amini ya ukeza jiri 2019 kazi na ujao jiri 2024 hina mnakaulu rasaraile wa raziona rasoma lezeno kuzo jiri 2019 donc awenge yenukto yongyo muhimu yabo katsu excluye wandu wajoshinda dabukabu namba zinrongo izo wandu wamba kukana kejaka uladi muzambi babinde mkalimani wa hefron izo njo hamba tirongole ya hefron sha wowo izo njo hamba kwa jarongole hefron garlo nao abwengaba sainu sabaa ekejoka ujazinzie ntijo ujitamu kafikira niyo nao ajalitenu niyo nao banu kabati mduru na parol profeti kapare ma profeti chazi nuzo ujaze responsabilite uzi ulonizo abwenge ti demisione nja demisione harume opposition na nga mzabon ndrondro nga mitrezo opoza hanu andwadiza umyanya u harume zira joza hapa kwa ati ma opoza hanami nga mdoshibuti zambi tiwa tore ya mzima hamzima Siwa tore ya mzima hamzima. Manasuma ni timdo shida nure. Ni mdu kofia. Nga mjoba nuzambe ya ukamrujo subuti. Kaja shinda shidi sonronzi yani. Kaja shimbera himi sonronzi preparo anruda shinda na mafronte ya sumani. Uwa mdu wa sumani. Nga mzambo nondo. Uwa mdu wa sumani. Razida kumwele suala ilo. Shagabo ma politisye. Wala mantinu waloki yumeneza raisa zali. Wame haina mdu. Waopoza ulopoza wazali ujohimilia election uongo ndo asaidie rais azali yake rais uongo ujipangwe ndiye amsaidie minhu idrisa komite maore ha mpango wa faganda sina juzi haonesele swala hilo yokaya azali nge na tantushi go jokise orje nge na ndumari mabo hari go joransi orje de bilinjie na haina mwananyau lwa ma opposition ujo da shangiria nchaguzi hauhabe hafikira nchaguzi wungu sedio rais azali ende kandida Ibrahim Abdurazak Razida opanongo unoje alalabidi precise sulala tena ebandu kabana nyuho walu har ma opposition wakubaze fikira zao mnugano nao mwende har ma election ehe enga mona kandida wahanyu unashinda na zali kabla hujatimizi hau precise hizo hauunganya hizo Fesole ya hamba apropo ya Idrisi haunesokana enuwa mko mwini baraka na kiki eka unruha manda wawo kwa enda wa harumaze voti hizo entre parenthese lon Idrisi waungu ndwa wawaniye ye posto ya he chef de l'opposition me ya wungu waneso ya ukana kabati hata konfiansi ya ukana azali gujwabulia pisiko ila tout le pouvoir Mambu yukana zuki wangu Idrisi nga mambu kana no, abu kuja onando, nga mdo subiti zambi. Na tina fuma nga mzireje, nga mzambu hina mna kauna zambi adamina we fasa fasi. Tijo shanga ya ramazi nongo zini. Ye ujo kangu sedi wa suma niya kera isi, leo tijo henda hashida na nae, hau kwebi. Do ujo kale ukandere kansari mwe front, hina mda jitia kwanza ke kandida. Waudu wajoka wa msaidi ya kira isi wanrabo harumwensini. Sheikha mbra jistrukture na mna kaundu ya hamba. Mimi nitu jione ya kukangar joshida rifanya zinongo. Kamishia vanu nyezi mungu hafanya zinongo zinu. Zinu kama mithali ya hatu. Bwame. Nga mambio ni nongo. Mziju wao. Inabi ya hatu. Sallallahu alayhi wa sallam. Nyezi mungu hambeha. Banja ya bihemi tume wadu ngo ningo ni hulam sipia. Enga mfikiri yobo wa Komori ya ukana mnyezi mungu kanyajoka hafanya hafururahim ya ukana mtume ujideklare mtume na jini ya shislamu esa ilawi yo wanajia mwalarumwe ardu kamidia warende mesilamu zijom shinda mnyezi mungu kazijom shinda hajoka shindi hazifanya wanduansi pia warende hama islamu esa ilawi yo banja hasisema wanajia mwalarumwe ardu hamrede kai mtume Nuhafanya nrongo hindi, ambiharme mitihani. Wale mitihani ila keja kwa mishwa mtume bahi wanone se shibira hayo. No. Ika uwe shuwa yejike msomo harma sisi.
Ujue kama nous pour arriver har ma liberté, har ma haki, il faut se batailler jusqu'au bout. Yudi manam trume ya tinoche zingirishon sipia sha duniani. Wala mtifikiri kabala, ziabu jahali nwadunga, wala wakana mvu hindi usonu mamtrume. Boko skoda kada mpushe hitwa, hawa toholele mba gaba, wasi uhaon sipia mtuma dunge nzienza. Hinda njia harumaga, hinda njia harumapanga, hasi sinziwa, hasi sitanda maranji, ujua tanda maranji ya renye. Hindi ibe ya zerewozo nsipia, wandu wala waja watunja takwa jashida wa mwana, kwa jami ni kabala waviri mbuma na jamu. Zuri za jashida mnyesi mgu. Shamu hati harume mitihani yonyo nsipia, wengishina mshibu wa komori. Mbileti banga na ntudua mbida nana rabarumazi na kuzini. Hamsi sarume mitihani lao nsipia, haholelu hata majankuli, majankuli. Hata maji ya zinyama kauchinwazo. Hina tomu isuende hambiyudo wakana hatanganyi wao, efamia hatanganyi wakamili. Yambiyudo wakana mde mwambie mwanyahani. Yarambe na mbaindu ya yanza ormu mji wa makawu. Yambe na mbru mshia mwanza ormu mji wa makawu. Yambe na mbaindu wa joka haza. Garjomu nika narriti tranquili. Shena biyo hatu mbaindu. No. Inu ya kweli. Gamu ilungu. Pasuka karmanzia ya kweli. Ngamjua karmanzia ya kweli. Wakati wanajoka uyele wangojo uyele wangojo. Donc wengi, ujibataye, ritirengeze ukana, abukasina rusa ya hundari mba na ino atara munu wa sumani. Pasuke mtu majoka ni kwe furso ayu, nubinyezi mkajamu ni kwe furso. Ema na rito soma za nangozo yungu sabari. Mfurzi some. D'accord. Rezirambu uwe, ya ukana no, ina pa ganye de l'avance. Weiti manzi wa mnyezi mungu wa sumani. Gwenelewa, weiti manzi anu manzi wa mnyezi mungu. Gwenelewa, waeche, jeki sisi uri hadai. Arazi, nama suala hangu, enga mwenewe kandida, utokanda na zali. Upande wa saya. Alisa hone kandida, unwa mshangili, mwenye mazeleksyo. Vanu, nga brulewe etapa. Fesu wa mtibrule etapa rumaze nongozi. Riwani isa l'interieuru. Riwa sudar mefikira ka wii oui, gardora mafronte. Yabasa nukare nde gardora kubali anaka gardora mafronte. Yabunga ranzori kenti rifanye namna rjuka mafronte gar mafronte o namnaje. Yendo vya lazimuri mbehe yende ya mafronte. Hakondisyo hindri izo zo huja anume turuya vini. Unusale su ala ilo enga buwanya nyuhu. Wahukubalia ya ukafikira inunge lazimuwa ilunge. Wii oui, gamzambo. Loposisyo pia haubamu. Zili oposisyo pia. Gamzambo ndondo hanumaze parti za oposisyo. Gamzambo ndondo joshida wa elewe. Hanumaze parti za oposisyo. Nana banzi ya society civil. Zilu hanumaze front commun. Hunu komoro. Ye parti ya tuji tamka. Yamba jitamka ukana. Karna ujwa wenda sigara kagasi wanduma fenya. Karna ndara wana na subat babo rimba. Yomba de ipedese ya hangu. Ye jua. Iyanyisi ha gamzambo ndondo. Wawinji wakube alukana kabati namna ya utuwasumani kasi lukandaru mazebozi. Ezadunga wapia wakube liyo kawi. Atafsiri kama nopo sasa niso unguha mabakwe. Kenja unguha. Kwa ya jwame RDC mwinyo esu ajitamu kwa kangu yao. Wala tindasi. Ewa. Wala. Mtidu melange. Mtirengase wala. Wantipono ajina. Ya wabi mana ye front wawinji wa huwa ndo ese parti. Wakube alize nunguzi. Ya wabi kandu wa saa kubali. Giladima ndo wa kentu wa fikiri. Enga renda wa namnaje. Yudu banda nzori mi se bataya za kweli. Gamambiri wa nbofe swali. Rikanda arma voti. Za sambi 2006. Uwaudo siku na kafanye tuwea ingazi jani na kaunja mji ya mji. Hata ni himiso andru wa kujukua hima wa jaibie sambi. Nzuwani ide hili luwio. Ni formo andru wa kujukua arma. Mimi wa miti zifanya mwa zendongo hizi. Mana lorti shudara zifanya hindi. Dabukara karja karmeni ya hiyo. Yoka ngarenda wa. Karto wanu karkensi lori jijibuloke. Ribuli asumani rende hima buli asumani. Rikensi lomba ukana haya. Asumani rende babungu juona haya. Awuka wati kredibilite. No! Mtabi nrabo. Eka asumani hende. La ukana hende waeche. Ema na opozisi watu henda hende. Manu gela dimuo rende. Wanru hende watodwa. Wanru wa wane hina mnakaudu wanru watodwa. Gela dimuo rende. Inda bengu hibo. Wanru wa wane wawazie ya tihibe. Nga inazepu. Nga inepuvu wari ya uzia. Badie puvu wari de roho ya mru. Deka ujitole ya jamiabu na jitole ya. Eka wanzu uye sharma unafiki. Jawanra jina. Aboka na uroha. Eka ujito.
Razidar kaone opposition. Bedi Asuman. Razidar kaone opposition mazemandamano. Weshi hapo ina mdoko birutone na mbio. Na mtuka uhima leo mshine. Yo mandamano. Ya ukaya haina mdoka utawenda mbio. Mtawa pia mlegezi mandamano. Yewe ngu rengezoba hukana. Zetobia mbiza fanywane le jeshi juzi. Maudungo joku bedu wazifanyi. Ngawe koveki. Kwa joku bedu wazifanyi. Avec le rang de grade, les centres de formation à Rohazo, les calomnies, les prisons, les ziwa, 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 les formation les ziwa, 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 la sarma jaraja, ukugila di mwandu wa ilewe. Mimi, Razija, muhimu yangu wa suma nyalawe. Yojushita mtuwe, avan, wundu ni manzao njo mdeme ya koti njo kada minaye. Mbloka jitamuka, bediba na manzo, banuwe journalisti, wewe wambaya uheli hilo. Ya unambie, bamjo ishia, mitina mashishomai. Unambie namnaji kwa uladhimu rito wa sumani, eka norte darma zefote. Unambie, namnaji. Unambie namnaji kwa shamba. Ima wake wandu wamfanyi le coup d'état gujore makoti mdujofanya coup d'état gujore makoti ni wa Komore Jebrem Traore gono Jebrem Traore gujore makoti ni wa Komore bana imizeshi dhulma de ilo bana ya wizi ima garsise mara ya hatonzi yani ye ukozo ya koze ye ufo ya fe rimtowe izo ntuzinjia upande wotena na mbuna tsobe kiasi ya ya raruu gila di mori mafronte armaze voti rimafronte haukweli haunrume abu ingei wanruwa loo hovonze wawo waliza yu wawawa kamja hunu bezo nrabu moja warujari tanganyi haso onzi umono ka alimhaji tso ihaja kajafungwa ashimedi tso ihaja kajafungwa wimra kata zumani wakana hakanza tche bombi hakanza fanyeja ukajafungwa eka mja vanu bejuse matuari unoso tipia eba na wengu tichori di wimru mhara kama timru mhara tenda sumani kamja maratse mafitse hanyu udombe rasida hulo na sumani asumani kachi ajun hula rumandongo hindi hindi wukomiti komersan lo na maluka joko belwa ni asumani nsina tandongo ya chukotila nule hindi je suis bien conscient maraba menji mwana mafesual maraba menji razidar sartimizi lera sha kuba sha emission aborizinga randongo nda ruangalizwa tuku fumtidobe za mwamba ukana kartubuli ya razila ya rongwa mana inu emission très important ikau haina mkomori haka ulinda ya juwe rongo zinji razida harambia banu ya ukana isho rashinda razingara kati tayari wafanye politiki ya heshes vid wabuli ya zali ya renge jabo ya wabiru ontongwe ni 2019 wala kadunraru wala harazida haonesa ya ukaya kati tayari tena leo hobuli ya msajaja hamanda unu utodo henda abodo vahanu ya kahuja ya tomulizuwa na anyawahe opposition eshaya ekajuzi hawapara wende wawane na zalia imana ujoka wana ujoka uzimania yoko utengweni mwamba bala havewa razida kabla uka mkalimani wa imkalimani wa hefro ya bonyi wanruwa hefro nge lazimo vahanyu mtuambe kontrerizo ya johama emana wa Komori kwa na uparwele wa ya ukana lewe nyinyi maopoza ngamba kishio Faransa ngamba kishio Mwalimba kishengazija na Nzuani na Maore mdo amba naritoa zali na hunu kamtu tamtanganyeze forso za hanyu iyo ndo mbabi rashinda razingara nyimatuka urambu wa shatungeza razide hadimisione aruma e posto ya hee porto parol hadimisione manazila ya hamba wananyamtomolize shaya na ahala nzindizu wa dafion wonsi enge mwananyamzima na tuambe kontreri ya zila au leo ya jia renge porto parol e posto inu ya duhenda no hamba ijeone kaka na hamba izu wa dafion rifikiria ukana zondizu rashinda razingara hakawagui hajeleza wangalizu wa tukufu wahezemba wambali na mbali raka ufanyo mpango unu rangu alkomoria Komore Actualité, Komore Info, Nukta FM. Na nezemba wikao zijunga nye makati yanu. Rimshukuri ya nizidakika ramrangi. Awishe ilera ramrangi yani. Garhunikao daika mbili wanusu.
wambe hizo juka amba umisone kawa suye kafikira waladhimu itekeleze ribaye kabisa umpango. Zunjua amba handani wanzanu wangu. Gama wanzanu rasure wa ndronzi pia. Razija, c'est l'opposant numéro 1 wa Soumane. Zonra Bukabati opposant numéro 1 wa Soumane wa Mkatsindami. Politiquement Kabati, Naji, Yanjom Tanzania Mandami, Kabarodom Rema. Razija Katsinamba Hindu Tsongeza Soumane Yamule, Manami Mintsina, Luka, Mintsina, Bahindu Tsoka Uyonti, Yajobom Narema, Empoche Nushangu Shiba Liwa, Ngami Balababo. Nsiwa ukando, mjuka ufungwa, ntina kwa ufungwa, majuma mfue kati ufungwa. Minti yavu. Kawati ya Soumane kanoshida nuli. Razija, yizwe ya zingarabanu, yulo muhimu, doka asu.